Simia watukufu rasmi pia
كلمت رجال مبلسيه يا مستحكي اكا او كاكا كيسا زمانا كيسي ازاك مالا بعد الكاوي ياهو مالا بعد الكاوي والإمام ريسا ورسولي فهو يبطينا رجاء جرتين فتر قلت الوبيس فهو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد كوزي mtukufu bwana kandida harmas wote za badameso ne mheshimiwa batu colonel azali asumani ikawa hamna tebo ili asiwakiliwa na watu wengi Kwezi mheshimiwa mtukufu kandida watu wa Harmas wote za governor bwana Dr. Zaidu Yusuf Kwezi watukufu inka Demilo hali mtemwe lini Hawani saha maulamau na mazehi ya dini kama ni mwamidu wala wa Harmas sana saa ze komor ni mzwani Mala wa harmasa na sazo mwuzi mtuku kwa mirosi. Kwezi, mese lomer, wa mwuzi mtuku kwa mirosi, wa mwuzi mame la pie kwa manine mlo, haru manchewei, mabana madepite, watukufu, mawamana, mawaziri, wa mwuzi na wale, wa sirkali za juu na za sini, mabana madirektori, wa sirkali za juu na za sini, Chemwezi tukufu notabilite ya Komori ya Nzwani ya Mirosi Waheshimiwa mali ambali waliozidoma na kuza serikali Hawishimu na ustaizi daraja zenu sinao Allah subhanahu wa ta'ala jala jalalu na mbalizo Kashindizi dukuru pia mluhamwa nchemwein Mabani matukufu ya juu wa mamachu Mawaziri jama stukufu salamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu Usumimi tama na tumezingu na humshukulia yungo kamba Lichewelini Kalakali barna majisha swaba Pero nwa masilfa ya nebo Rwa masilfa ya alhamdulillahi wa blalamina tsani listari Vamo kasume ya wakati Ibarnama jomemevati keto kanunga Usakatisha mzimame wako watane ikawe Wala wakamu uji mtukufu wa mtandu Nene batu mwesu fila uva Aje ajati ya pati ya mwate wepezi Mwesu kutafoga wepezi mwini A'udhu billahi min ash-shaytani r-rajim Bismillahi r-Rahmani r-Rahim Hasidin idha hasad Hasidin idha hasad Hasidin idha hasad Mu'ala hadhi niya al-fatiha Jana suratul mustaqbim Suratul ladhin سواني يسوم سورة الفاتحة كما وشكري مزن بوزني مزن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك تخلف الميعاد وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله أكبر
Pamoja tutasoma hamana mwenye watukufu na wale wa mzima taka mdala mbele bwana director wa campaign bwana DG Mirwati kwa ile bwana usi wa temeli bwana simkaribisha umana watu mwenye Yusuf Hussein aje ajarve al-Qur'an al-Karim falyatafadhal mashkura Yusuf Hussein Valorio Yusuf Hussein ايوا بلالي وين تصجوا ما ديوارو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم الله فلا غالب لكم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون الله أكبر وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم شكرا وبكام الرمو القرآن الكريم أبسماني سنكربشا متكوفو مسيو المير واميروسي مسيو سيدي بكار Bekabla yavamo mwanda hali na karangwa harumalitewe awakiluwa raisi watu na udirektor de kabine wahe mwenye Yusufa Mohamed Ali ikamwa ishbuwana hali zina labelu wawo raisi watu harumalitewe li mbani wawo wala direktor de kabine karibu na mesyo leme karibu jogwe litewe kwezi ukaribishi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi mtukufu, vernatua, mwezi kama mwezi wa mwezi, kwezi, monsieur le ministre wa defense, kwezi le directeur de l'école, monsieur le député, watukufika manende lawa sulvan ya maulama, wale bamanda wa siasa. Ya ba mera, ya ba prefi, na bwen matukufu kama ne, geli katsido wa nyemkenu kama napta, ishanza shiri kata menzo mkafeche. Ijani bizonzi pia, hauhu, haunata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo, mwezi barjali ya liyensi hayati, rije suki hale urtekeleze, Sichongo zangina, lejo tekeleze lezi wajibu za zimbwane kamale lezaluka. Rekusudi ya leje vani, rejojo rukushedwe zimesaje so kamale lezila wani. Ile madame so kame zingwa wenzwe, rejoe rumuhensi guverno lotu. Hasifa na raha, inshallah, mihimi na karimu. Tisina chongo yeki za zuno kwa mana hili ni huku watu chongwe do humfo sholi yan marahaba mzimba mchari yeni mrekeye mishini hanyu mwene mwapare la vanafra ya huka mwene muri ile kamizi mwavenze nisho joli sawiti yonja ulichengwe na yu lo kamizi mwavenze beri sidanya mwane le 14 na katanala mkini insoma kas kambili mwena zae kambili mwago yoka sawasa hapi insona yoka Mojatu, kamezi waleza. Ede mitumaniyo, matanesu ni 14 eshambo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vavo, ustulunga ambiance, houses, soti ono, wananya walona izi, vojo rungise barramati. I can see my image. La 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 la
Sukula, sukula. La salle des ambulanciers continue même si je vois ma pitoja. Comment est-ce que ça va être soumis? C'est par la magie. Je suis là, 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 na majoni watu pamoja na kwa mmoja wao ni sumusha na marhaba. Vapo wakala aja wakili ya majoni watu pamoja na usalama. Sokukaribisha na mwanafunzi Madam Ulfia Abdu. Hamakali na mashashi aja vyema ni Madam Ulfia tafadhali please. Tafadhali. بسم الله الرحمن الرحيم ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما سنقرئك فلا تنسى كويزي وزيما والجنب بيا موضوع يبان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رسومي أمانين والسلام أوفا موجا ومسوى يقومر بيا na uzima wa ardhi ya bara la Afrika ruombei amani na usalama hao president wa leo na meso kwa maana ya taifa la jamhuri ya Komor asayidi Azali Uthman pamoja na mtumche wake shahada matozi Shalpaifa la jumhuri ya Komor aliomba wode Lailatul Qadr alpaifa la Komor amanna usalama usoni mamana nyatu directeur de campagne DG Mirwadi Abdoui Darous pamoja na spenda sharo shahe mtumshe wahe bibi Rahada Hussein Amanda usalama endelee inuru yalisiwa Lanzuan Dr. Zaidu Yusuf pamoja na spenda shahe la ministre Bibi Yakut Amanda usalama yendelee le directeur de cabinet wa president aliomba le secrétaire national du parti CRC monsieur Belou Amanna usalama naendele pia ya madirektor na madirektris na ya madepite pamoja na konse watu Monsieur Rastami pamoja na maulama uyadinyon sipia sipu ya hudala wanchu washe mashababi wanchu wa umi wa baba na wa mama wansi pia amanna usalama hatujurons risim karibisha ni mwansi pia Kujari sherehi pamoja isavwa politiki hatu hunu mironsi na humambiana mba na mkaribu wavona nasi na mkaribu mjemueshi pamoja na wasi na humvosheleani marohaba vumansa wa mlishe za nafsi ya zanyu ne mje murtukuze aurtukuzani Nisimbia Mungu ya maumoyatu ya kukamani na uhainifu maana Allahu Jalla Jalaluhu weka vinzi wantu wa hainifu
إن الله لا يحب الخائنين في زوزليون بادو بريزيدا واتو السيدي أزالي عثمان أسفايا كسبو تزهيني معانا الله جل جلال نوايا تكيوا نمتو أهينيو نوايا بروتيشي نو حفاظي جابو كان مانتو داو ما تشامبنزي مكيتي دو أمفايا نموزي مغوايا محفاظي كاملاسا أهيكاميما أهيكاموي بابو كالتو مهيني بريزيدا واتو هاو تكفوا ما قولي ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى ونعوذ بالله من شر الماكرين والله خير الماكرين بابو سمي مغو أبو كما نسي نشاري شاوينزا ماكري منازم بانازيني سنا وينزا ماكري نعوه وادا لنبا مويسي مغوية دوبورا وزماكري الله رجالي رشيندي رفاني يواجب يو بريزيدا واتو أزالي أسمان أرنهاني زي ما قولي الله جل جلال أرنغوا أطيع الله وأطيع الرسول وأولي الأمر منكم وأولي الأمر منكم دي ما ضمن ما دام لكم ويدو ضمن وجمهور يا قمر أساشي رمبي هوايا أماني نوسلام رمضان ايرونغوا رمضان انا نرومبي هوايا اماني نو سلام اركو كماني سيز بالبال هامينسي موردي هالو ريشوا ام الله اروسيا امركير هيرينغا وزالي واتو زيما وليزي وينسي بريستا ودم ليزي وينسي ودم زالي واتو ارساشيا هوايا امان نو سلام انا ريموستاك مورده حال مزنگ ورنگوان بوابيل والدين إنسانا إما يبلغن عندك الكبر أهدهما أو كلاهما فلا تكن لهما أف ولا تنهرهما وكن لهما قولا كريما وحفظ لهما جناح الذل وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا فافو فيلم بابريزداوات هو demlezi watu kaso juarenda kinyume risimustahiri mbrende zema mana uo demtadu watu risivenza rimbrende njema president Azali Othman haihuka yahe atukuza mchumshe kwezi mchumshe atukuziwa haruma yezi ya president Azali Asman haruma zidara zambazinambal za humrumishi ya Jumhuri ya Komoro hahandisa hamachu mtukufuatu Fatima Ben Fatima Said Ali ilio amba akadirectrice wa fonction publique atalevani akordinatrice harmal jera lamzamu ramantengele ya senda harmal jumba la mawakala al-assemblée Rina Madame Haida Nourdine Où es-tu, madame? Lève-toi! Hé, madame, vas-tu à Zaïd Ali? Adam! Ramon Sengelea, Rina, au ministre, il y a un badesh pendash au gouverneur, ou à l'issoua, l'anzouani, Bibi Yakout, ta faveur, madame, ou non, tu as honni. Ramon Sengelea, Ristija, Ha bella danti iliomba wo député harumai i cuvet bima benyo ntoro ni pesi ritengele rimuze mananya madam hani ma saidanki directrice des impôts ima wantu wahone na wanti pia wantu washelo kwamba mabany mudukuzu wa harumai daula ya asaida Azali Othman batashina na murungwai mtonsoni Bavo, nto rungwa tena na uguverneri yomba de alio harma liswala ngezija bibi Farwata uwe mchumshe. Mwalimu maalumu, president atawuwa au nobora avelewo kandidatu wa iguvernora ya mwali ake mchumshe ni uwe de bibi Shamina. Wanjwani kwezi. Hauzima watu, novamoja watu,
haivo iloma Allah arusi amba rike wanchu wavamoja sikana ile ara kompanyeri pare zorta hao wa atasimu bihablillahi jamiyo wala tafarrahu de nyumwa mbiano amba Asayid Azali Othman avant ralia 2029 uchaguzi we governor ya Mzwani ijota fardhi asijota mtumshe kwezi. Governor wanzona asijota mtumshe ne turnanti ya president we jumhuri ya koma bila shaka itojwe iwani wana mtumshe na mtume be ya fardhi governora ike na mtumshe. System politiki ilio amba ichiwa shime ivahari wana uantuwashi. Vavo uantuwashi hao tukufuwa nyukwezi. Risrenge osha baon urimbiane duanje ma le 9 janvier 2024 ya bata meso reorganize meeting special ya uantuwashi koho study ya bamba ula mtanga. Baada salati lasuri ihudhuria yanyu ya muhimu. President Azali Osman na bibi ambari wamironsi wa nirumu ni mwambieni amba mirwadisiwo. Mirwadisiwo yo amana na mwahisi kafete kamto juta. Mwana iliyo mbali zina lahe lari sana mimu. Mkiri Mkiri Shinzwani wandi sanamim. Filurati la Arabiya masjidu zina lola ndi sanamim. En français zina lola ndi sanamim. Mosque. Mama zina lomkambala ndi sanamim. Makata al-Mukarrama zina landi sanamim. Ma umaji zina landi sanamim. Pia Ramongaliali zina lama inamiruati. Lila wa harmo muji lukomba wali sanamimu mironsi lea mtowa umana unu na kila zina landi sanamimu wede mbae wa hayati kulu ismi yabdau bilmimu yusawi umul hayat walma ubu al hayat mori halu Allahu aru wa harme Quran wajangala lmaa kula shein hayi. Voici chumbe soko chanti être vivant en matière biologique chikomba soyen chivano à l'absence de l'eau magi wodo hayat mirwadi wa mironsi wa nirumu ni wambi amba wasimtaha president Azali Othman aje akenti harme stadio mordehano makenti vago akabili kibla. Kibla ilio ambaya fiki anane mikiri pia ireme wa usujuda harmo muji unu. Afanye mkonti wahumia dua. Afanye mkonti wahu ngata na wao neshine wa sone wa uvago. Yayo maji yala wa harmo ya ardhi ya muji mkukufu wa mirot. Matomane ya maji lomba mailia hea baharim ya mailia hea harmei arudhi ya forme figure géométrique appelée parallélogramme. Aywa gawe niriwa didi ya ma mahabi vavo risambia na watukufu kwezi kila mtu alisha ikarti ya hea avote aila lia ata ya hea mabuyubu inadubura na yanga liye eva ruse. Airengeleze ta le 14 insha Allah Taala ranguna alfajiri mtwa hiswali na gogemba mdongo tsobulali ni ya manesi ya tsobulali rende raja ze rifanye nsoma moja tu bavo atukufu pia mliora mwajenge lina muswami be wamvenza ula guwa. Bako zini ya nwazi pia rlovani, rinyongoe miheno mbinguni, hakuto eduwa ina. Basa ni nisomalita watukufu, hakuto eduwa ina na mnyongoe miheno watukufu pia.
Bismila Risimia Mungu Arive Mandro Mema Aribulie Milongo Zihairi Zijaye Hawengi Moni Maikomori Zinawirishe Atamha Mungu Rivuke Rilaweshaka Zinjema Zekomori Zije Upepo Mema Urivutie Harme Komor Atameso le 14 janvier 2024, riferese ane, zinjema zayezi zileze mironti, zileze nzwani, zileze harme komor. Al-imam Azali Othman, na pia zikaumi za siasa za Mbamba, na matu bibi Ambali Darwesh, vamoja na manatu Miwadi Abdul Darus, muke walezi wa Kibala,